uso wa Bwana kwa sababu ya pesa kidogo ile mfanya Yuda akachagua kifo kwa sababu ya pesa kidogo Yuda naye akamsaliti mkozi damu ya Yesu bila hatia ila tunai akanawa mikono yake Yuda alipotambua kosa lake akakimbia uso wa Bwana sababu ya pesa kidogo ilimfanya Yuda akachagua kifo kwa sababu ya pesa kidogo marafiki tujiulize siku ya Bwana itakapofika neema yake itapokoma na tusipojiweka tayari tutakimbia uso wa Bwana tafakari kisa cha Yuda jihadhari usiwe kama Yuda kwa sababu ya pesa kidogo marafiki tujiulize siku ya Bwana itakapofika neema yake itapokoma na tusipojiweka tayari tutakimbia uso wa Bwana tafakari kisa cha Yuda jihadhari usiwe kama Yuda. Usipo